Asubuhi hii tumepata ripoti ya kwamba kuna mtu amepigwa akauawa hapa Kawethei karibu na soko, na tukakimbia zote hapo. Tulipokimbia tukaja tukapata kwamba ni mtu amegongwa na mawe, amefurushwa kutoka nyumbani kwake, akaletwa akauliwa kwa shamba. Na kwa hiyo sababu tumeshangaa sana, kwani security yetu ya area hii imeenda wapi? Kwa sababu huyu mtu tunayemzungumzia siku ya leo ni pastor wa kanisa wa AICC Mukunike, na hakuwa na lawama na mtu, lakini tunashangaa, inaonekana ni kitendo ambacho kilikuwa kimepangwa, kwa sababu hata simu zake zote zilikuwa kwa mfuko. Ni my uncle, mjomba, na usiku ni mimi nilimpelekea chakula around 7 PM, and kumpelekea chakula nikarudi nyumbani kwetu, ambapo si mbali sana na nyumbani. Na baada ya hapo sikumuona tena, ambapo asubuhi niliweza kusikia sauti ya my cousin, one of my cousins, amekuja kutuita kwenye boma yetu, tuambia something has happened to our uncle, na ndio nilienda tukampata ameanguka kwa shamba. Sikuwa tu kusikia kelele yoyote, there was no noise at all. And less than 400 meters from the police post, mtu Pastor James Kituko wa AC Macedonia aliuawa kinyama vibaya sana. Atujui alifurutwa kwa nyumba ama aliuawa kwa nyumba na akafurutwa akapelekwa kwa shamba ama ilifanyikaje. Ushangao mkubwa wetu kama watu wa Kawethei ni mtu anawezaje kuuawa karibu tu na police post, na hakuna chochote kimejulikana. Ya pili, miaka 2 iliyopita tulipata kifo cha mfanyabiashara mwingine anaitwa Kaspa, aliuawa less than 10 meters from the gate and also less than 100 meters from the market and also less than 400 meters from the police post. Hapo nyuma kidogo Mukunike, the same thing happened. So tunashindwa ni kitu gani kinaendelea Kawethei, na mbona hakuna siku hata moja hao wahalifu wameipatikana? Kesi inaanza, inachunguzwa, inawachiliwa katikati, sio inawachiliwa ama inawashinda ama inafanyika nini?